ruling. Remove all our constitutional offices. Na mtazamaji, na sasa nataka turejee kwa mwanahabari mwenza Tobias Chanji ambaye anaangazia maandalizi ya kongamano la tatu la siku ya Kiswahili duniani ambayo itakuwa inaadhimishwa Jumapili, yani tarehe 7 mwezi huu wa Julai, na amezungumza na baadhi ya wale ambao washikadao wamehudhuria kongamano hilo. Tuungane naye tusikize wanasema nini leo hii. Na mwanasema kabla ya ngoma ni lele. Na leo tu ndio tumeanza kongamano la Kiswahili katika kamisheni ya Afrika Mashariki, ngoma yenyewe ikitarajiwa kuwa siku ya Jumapili ambayo ndio siku ya kusherekea Kiswahili kimataifa. Ikumbuka kuwa watu zaidi ya 200,000 duniani kote wanazungumza lugha ya Kiswahili, na katika kongamano hili leo kuna wajuzi, kuna wapenzi na kuna wafuasi wengi tu au wadau kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki. Kuna raia kutoka Afrika au Sudan Kusini, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Kenya, kuna Tanzania na kadhalika, kujifunza tu kuhusiana na Kiswahili. Na kwa sasa nitakuwa najiunga na waziri wa jinsia, sanaa na torati Aisha Juma, na baadaye vile vile kuna waziri wa utalii Alfred Mtua tu wakizungumzia kuhusiana na Kiswahili. Na je, tunatumia Kiswahili vipi kupata amani? Asante sana mtalaki, asanteni sana watazamaji. Mtalani Chanji, Tobias Chanji. Asante sana Tobias Chanji, wa Kenya wote ambao wanatutazama, wapenzi wa Kiswahili kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki na dunia. Tuko hapa hivi leo katika kongamano la Kiswahili ili kuadhimisha siku ya Kiswahili ulimwenguni ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi huu wa 7 pale Fort Jesus. Na umeniuliza swali kwamba Kiswahili kinaleta, kinachangia vipi katika amani. Nataka niseme watu wanapozungumza lugha moja na kuelewana, huwa hakuna mushkili katika kusema huyu si wetu, yule si wangu. Mfano mzuri tu katika serikali jirani hapa ya Tanzania, wakati walipopata uhuru wao waliendekeza ujamaa, na ikawa sasa wanazungumza lugha moja wote. Makabila yapo zaidi ya 100, lakini wote wanazungumza lugha moja ya Kiswahili, na ndio maana wameujenga ujamaa na amani. Hapa kwetu tulipopata uhuru tulisema ya kwamba tuanze na maendeleo kwanza. Kwa hivyo maendeleo tumeyaona mingi mwafaka, lakini sasa tunasema ya kwamba lazima turudi pamoja kama taifa. Katiba yetu pia ujue ya kwamba imeorodhesha lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi ya taifa. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunataka kulipa uzito zaidi hivi sasa. Katika taifa letu la Kenya tumeweza ku hivi sasa kuna sheria ambayo tayari imepigwa imepata approval kutoka kwa mwanasheria mkuu iliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, ambayo itawezesha taifa letu la Kenya kuwa na baraza la kitaifa la Kiswahili katika taifa letu la Kenya. Ya, kwa hivyo tumepiga hatua na kuhakikisha kwamba tuna kupromote Kiswahili katika taifa letu la Kenya. Na bila shaka alikuwa nikuulize swali la baraza na umeweza kulijibu, sababu Kiswahili wanasema kimezaliwa Kenya japo kimelelewa nchini Tanzania. Yeah. Sasa siku ya Jumapili tutarajie nini tukimalizia? Kwa kweli siku ya Jumapili itakuwa siku ya kilele cha sherehe hii ama kongamano hili ambao tutakuwa tunaadhimisha kabisa siku ya taifa ya Kiswahili. Matarajio ni kwamba tunashawishi ya kwamba angalau katika taifa letu la Kenya kuwe na siku moja, katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwe na siku moja ambayo kila mtu atazungumza Kiswahili, iwe ni mahakamani, iwe ni bungeni, iwe ni executive, iwe ni mashule, yani kila mtu awe siku hiyo anajua ikifika ni siku ya kuongea Kiswahili katika taifa letu la Kenya, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Nashukuru kabisa kwa wakati wako. Tutakuwa tunajiunga na waziri wa utalii Alfred Mtua ambaye pia amekuwa msemaji wa serikali ya Kenya, na bila shaka anajua au ni mjuzi wa Kiswahili. Tueleze kuhusiana na siku hii. Siku ni ya maana sana kwa sababu lazima tuchangie lugha ambayo sisi wenyewe ni lugha yetu ya Kiafrika. Ukiangalia hapa katika nchi yetu ya Kenya kuna lugha za mama, na pia kuna Kiswahili, na kuna lugha ambazo zimetoa zile ngambo ambazo zimeletwa na wakoloni. Hii ndio lugha yetu. Ukiangalia lugha ya Afrika ni Kiswahili. Lazima tujue kwamba shida nyingi ambazo zinatukumba hivi sasa. Watu wametatanika sana. Naona mazingaombo kila mahali, wa you know, kumbiringia mbiringia kila mahali kwa sababu ya ule ukosefu wa kuweza kuwasiliana vizuri. Ukiangalia tatanishi ambalo tuko nalo hivi sasa katika nchi yetu ya Kenya, vijana wamejitokeza kusema kwamba hatuwasikizi. Hatuongei lugha yao. You are not listening to us, kwa kizungu wamesema hutusikizi.
ukiangalia mfumo ambao tumesema lazima tuwasikize vijana, na mimi nataka kuwapongeza kwa sababu wamesimama, wamekuwapongeza, wamesimama, wamesema mambo yao, na rais wetu mpendwa William Ruto amewasikiza na amesema haya basi kama tulikuwa tumefanya hivi wacha tubadilishe kwa sababu lazima tusikie sauti ya mwananchi. Na sauti ya mwananchi unanisikia kwa ile lugha ambayo mnaelewana. Kwa hivyo tukihimiza lugha ya Kiswahili kama vile rais wetu amesema, lazima tuwe na lugha ambayo inatuunganisha kama watu, lakini tunaunganishwa tu, tusiunganishwe tukae tu hivi kwa maskini, tuunganishwe ndio tusonge mbele katika hali ya maendeleo. Lugha ya Kiswahili iko katika sanaa na torati, na tunajua kuwa katika sanaa na torati vile vile katika utalii, mfano kama ngome ya Yesu for Jesus natumia katika kuongeza watalii katika taifa hili. Labda mtashirikiana vipi kuhakikisha kuwa labda idadi ya watalii imeongezeka haswa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki? Na jambo la muhimu ni kama ile kufahamu kwamba wale wageni wengi tunaopokea katika nchi yetu ya Kenya wametoka Tanzania na Uganda. Sio wale wazungu kutoka ngambo. Wazungu tunawapenda na wengine kutoka ngambo. Kwa hivyo nimepanga tuweze kupanua hali yetu utalii kuwaleta wa Afrika. Zile fedha wa Afrika wanatumia hapa ndio zile wanazitumia wakienda kule Dubai, wakienda Singapore, ni hizo hizo tu. Kwa tukiwapata Afrika akija hapa na lugha ambayo tunaweza kuwasiliana nayo itakuwa ni lugha ya kufaa kabisa tuendeleze. Katika sekta yetu ya utalii tunanuia kwamba tunataka vijana wetu wapate kazi. Vijana wengi wamemaliza shule hawana kazi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kazi kupatikana. Utalii ni jambo ambalo ni rahisi sana kuweza kuinua uchumi. Tukiongeza watalii waje hapa inamaanisha kwamba hoteli zitafunguka, inamaanisha kwamba vijana watapata kazi kwa mikahawa, kwa maeneo tofauti, kwa sababu kila mtalii mmoja anakuza nafasi 10 za kazi. Mtalii mmoja anaongeza sehemu 10 za kazi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi natarajia kwamba tutoka milioni 2 tulionayo, mwaka huu kienda kumalizika tufikie milioni 3, miaka minayo inakuja ifi milioni 5. Ile idadi ya pesa tunapata iwe ni nyingi, iwe tuna pesa za kuchangia kwa maendeleo wa vijana wana kazi bila sisi kuwa tunaenda nje kukopa. Bila shaka waziri, na kutakia kila laheri na shukuru kwa muda wako. Asante. Naam, wamekuwa ni waziri Alfred Mtua na Aisha Juma wakizungumzia kuhusiana na kongamano la leo la Kamisheni ya Afrika Mashariki kuhusiana na Kiswahili. Nakumbuka mada yake vile vile ni mahususi sana na yale ambayo yanaendelea katika mataifa husika ya ukanda wa pwani, kwani mada yake ni Kiswahili kutumika kuleta amani. Kumbuka kuwa kumekuweko na msukosuko sana wa kisiasa na haswa katika taifa hili la Kenya. Kutoka eneo hili kaunti ya Mombasa, mimi ni Tobias Chanji. Na asante sana Tobias Chanji, bila shaka mtazamaji yuko katika kaunti ya Mombasa. Na kumbuka walivyosema hapo, kongamano lenyewe ama warsha yenyewe itakuwa inafanyika Jumapili ambayo huadhimishwa kote duniani. Edward Ngoyai Lowassa alikuwa waziri mkuu aliyejiuzulu nchini Tanzania kutokana na kashfa ya Richmond. Aliwahi kuwa mgombea wa kwanza upinzani nchini Tanzania kutikisa chama tawala cha CCM.